vipi? Mwili wa kiongozi wa mapinduzi wa Burkina Faso Thomas Sankara utazikwa tena leo pamoja na wenzake 12 mahali walipouawa katika mapinduzi miongo mitatu iliyopita. Hakuna tarehe ambayo hapo awali ilikuwa imewekwa ya kuzikwa upya iliyotangazwa mapema mwezi huu. Ce jour est un jour immense. Siku hii ni siku kubwa sana kwa sababu ni mahali alipoanguka Thomas Sankara. Ndipo atazikwa pamoja na wenzake 12. Kwa hiyo nadhani leo ni muhimu kwa Burkina Faso na kwa dunia nzima kwa mahali ambapo Thomas Sankara alianguka kama shujaa na atazikwa, hivyo ni furaha. Sherehe hizo ambazo familia ya Sankara imesema haitahudhuria itafanyika kwenye eneo la kumbukumbu la Thomas Sankara iliyojengwa kwenye tovuti ya mauaji yake. Sankara aliingia madarakani mnamo Agosti 1983 kama nahodha wa jeshi mwenye umri wa miaka 33. Aliyepewa jina la utani la Che Guevara la Kiafrika, alikuwa mwana Marxist-Leninisti mkali ambaye alilipua nchi za magharibi kwa ukoloni mamboleo na unafiki. Alibadilisha jina la nchi hiyo kutoka enzi ya ukoloni ya Upper Volta hadi Burkina Faso, yani nchi ya wanaume waaminifu, na kusukuma mageuzi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuhimiza chanjo na kupinga marufuku ukeketaji. Sankara aliabudiwa sana na wafuasi wa Pan-Africanism na usawa, lakini muda wake ulikuwa wa muda mfupi. Yeye viongozi wengine 12 walipigwa risasi na kikosi cha washambuliaji katika mkutano wa baraza la mapinduzi la kitaifa katika mji mkuu wa Ouagadougou. Mauaji hayo yalifanyika siku ile ile ambayo swahiba wa Sankara Blaise Compaoré alinyakuwa madaraka. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 35, Rais Thomas Sankara na wenzake sasa wanaweza kupumzika kwa amani. Ninaamini kwamba ni harakati ya watu wa Bukinabe, watu wa Afrika, ndiyo inayotuongoza leo kumsindikiza yeye na watu wake, wenzi wao, kwenda mahali pa kupumzika. Aliendelea kutawala kwa miaka 27 ambapo kifo cha Sankara kilikuwa ni mwiko mkali. Mnamo mwaka 2014 aliondolewa madarakani na maandamano ya umma. Baada ya kuanguka kwa Compaoré, miili 13 ilitolewa kwenye makaburi nje kidogo ya jiji kwa uchunguzi. Hii roho ya Thomas kwa mujibu wa taratibu na desturi ipate amani. Kwa tukio hili tunashukuru mamlaka zilizotaka kushiriki katika kuandika ukurasa wa historia kubwa. Tunashukuru wale wote waliochangia hili, na kwa niaba ya mkuu wa familia ya Thomas tunawashukuru. Ilipelekea kesi ya muda mrefu ambayo ilifikia kilele Aprili 2022 na kutokuwepo kwa kifungo cha maisha kwa Compaoré na mshukiwa kuwa kiongozi wa kikosi cha wapiganaji na kipindi kama hicho kwa jenerali aliyezuiliwa ambaye alikuwa kamanda wa jeshi wakati huo. Asiye Gamba, Mwanzo TV.